Yo! Hi guys, what's up everybody? It's your girl Shiko Unif and we're back again with another interesting video. Kama kawaida. So guys, remember to hit that subscribe button and turn on the notification bell. So today we travel to Imarajaima Estate here. We are here to prank people. Guys, hey, tune in. Tune in to the deepest. So guys, leo nimerudi huko Imarajaima. Yes, ina, hey, sijawaambia. You want to dash out. Na kama naona tu hapa na come through. My friend, hey, you're gonna like it. Chati wana, yote tutatakia, ndio? Hello, ni aje? Hey, hey. Habari? I'm fine. Yeah, I'm skagging. Oh, I'm sure you need. Yeah, nimekuwa nikitembea hapa. Nimekuwa hapa. Nimekuwa hapa. Nimekuwa hapa. Nimekuwa hapa. I have been a certain project which I'm running right now. But naamua to search someone mwenye naweza mpatia property yangu bora yeye acheze kama yeye. Acheze tu kama yeye. Acheze kama yeye. Nataka mimi niko na kitu mbaya. Mbaya. Nini? Huyu sijali mbaya. Kwa hivyo ni kama tumepatana, we are like bad at the same time. Exactly. I think we are lucky together. Ama namna gani? So these are my documents. These are nataka kupatia. These are my check na pale za shamba la plan na rangi na mapepo. Hey. Dogo. But I need a guy, man. But I'm satisfied. A guy? Yeah. A guy? No, a lady. A guy. Hey. Yeah, you should like look calling ladies you. A guy. Yeah. No, see a chick, a lady, yeah. A charming guy. Look at you. Hey. But Mimi, I can do everything just for you. It's for me. That's... Imagine when you catch your owner, my boobies got too ready for you. Oh, they are succulent. That's why I'm not prepared. That's why I'm not prepared.
napenda hii juni kadogo. Lakini sio size yangu. Tukifika kwenye utapiga nduru ujue sana. Ah, wewe kwenda huko. Wow, wow. Like for real, for real. Yeah, 1 minute. Unaonaje? Well, I don't know. Like, send us a man in the gosh. Yes, yeah, yes. Utapata kila kitu. Kila kitu. Ado ujaniambia kwa mungu. Nimeti, sana nisikia. Kuona kwa. Mia takuwa. Nafika kwa kusa next time mga kusama kuja kongi. Yona. Yes, kwa mia na kutuwa shua kwa kuna mia nataka just one. One date. One date. Yes. Wow. Hey, hey. Guys, man, this is Kenya, guys. Yoni mepata dem, I got you. You got me? Sky prank, eh? It was just a prank. Nimekupata ready handed. Manze, uwe meweza lakini. Kwa anayi tata sijajua status zako na ushani kumbali. Ah, we. Manze, uwe ko cheap sana. I'm sorry. Imagine I got you. Imagine I got you.